Kutana na John. Amepandishwa cheo hivi karibuni na angependa kupata kochi jipya lenye thamani kuliko lake la zamani. Kwa hivyo, anaiweka kwenye pigiame.co.ke na kwenye mtandao wa pigiame.co.ke, John apatana na Mary ambaye anatafuta kochi zuri kwa bei nafuu. Bila kusita, Mary aamua kununua kochi la John. Na kwa kuwa John amepata hela zaidi, sasa anaweza pata kochi jipya lenye thamani katika mtandao usiokuwa na bugudha unaotumika kutangaza na kuuza bidhaa mbalimbali nchini Kenya. Pigiame, huunganisha wanunuzi na wauzaji, kuimarisha maisha.